Wajia Azimio, semeni inawezekana. Wajia Azimio, Wajia Azimio. Asanteni sana. Mimi ni mtu wa pande hii, na mimi niliishi hapa, na mimi nataka kumshukuru baba, na baba hasemi uongo. Shida ya Wajia ni maji, shida ya Wajia ni stima, shida ya Wajia ni barabara mpaka Modagashe. Hizo zikipatikana, connection ya hapa itakuwa rahisi, na mimi najua baba akipata ataleta maji. Maji iko hapa Garissa, kule Sharm el Sheikh upande wa Egypt, maji ilienda karibu 400 kilometers, Urugada 500 kilometers, na ikishinda baba ya Garissa ataleta maji kutoka Kisumu, Lake Victoria. Kwa hivyo mimi najua hapa tutakuwa na maji. Jambo lingine nataka kusema, nitakuwa kwa ufupi sana, mimi ni kiongozi wa wafanyikazi, na mimi nataka kuambia hapa bila kuwaficha, mimi kitu sipendi ni mwizi. Mtu yeyote mwizi mimi sipendi, na mtu akiwa mwizi msishirikiane na yeye. Hii chama mnasikia UDA, chama cha William Samoei Ruto, hicho ndicho chama cha wezi. Na Azimio haina wezi. Kwa hivyo mimi nataka kuambia ya kwamba mujitairishe tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, tutoke kwa wingi ili tumchague baba. Wafanyikazi wote katika Kenya, wale wanaonisikiza, wamekubali mtu atakayetengeneza uchumi wa Kenya ni baba. Na ndio kwa sababu mimi kwa niaba yao, na wale wengine ambao watakaonisikia, wana demokrasia yao, na wengi watampa baba kura. Nataka kuwashukuru wale wote wasaidizi wa baba na kila mtu. Lakini mtu adui wa Kenya, adui wa Kenya ni nani? Adui wa Kenya ni nani? Adui wa Kenya ni nani? Anaenda Ulaya kutukana mama yake. Kenya ni mama yake. Shanzi sana, mshanzi sana.